tunayo kamera mapiga picha ruhusiwa kutoka Nikudabs Pathfinder Club ambayo wameletea mtambo ya kisasa. Ukitazama kwa anga utaona mtambo almaarufu kama drone ama ndege yetu ikikunasa na hiki kuna kile. Usishangae wengine walipo jana walitaka kuipura mchungaji wangu nikabidi. Asante kabisa. Subiri kwanza pokea heshima za free coast rangers. Mchungaji wangu ndio hao wanapita wana free coast rangers. Rangers ni wale watu wanaoshughulikia maslahi ya wanyama. Wa maslahi ya wanyama pale wasije wakapatikana wawindaji haramu. Kwa hivyo wawindaji haramu hapa mpati kitu. Wamebeba vikombe vya mchungaji wangu ambaye mmoja wapo waliweza kujinyakulia nafasi ya kwanza katika kitengo cha bandika bandua miguu. Waliweza kubwaga wote hata wale wanaojulikana kuangena na hiyo. Mwaka huo ulikuwa ni tofauti mchungaji wangu. Mchungaji wangu kwa sasa naye kuja sio mwingine ni naibu wanaibu kiongozi wetu katika kitengo cha watapenjia Ndelei Skado ambaye aliweza kushikilia sehemu ya uandishi na wakaweza kufanya kazi nzuri. Kamanda wake akichangulia, naomba pokea heshima zake akiwa ametazama. Mchungaji amepokea, amesema usinipure mawe haukusema. Ya mchungaji imepokelewa, wana maamba, yani hapa ni mamba mchungaji, mamba ambaye kule Mombasa tunaenda kuomba mamba vile tukumbe tuko na mamba church. Hao wakipita wakitoa heshima zao kwako mwenzangu, tafadhali tupatupe ninapopata tama na sharubati. Ah, kwa mbali, baada ya kupita kwa mbali naona kituo cha Majaoni, jita Majaoni Good News mapo maro kwa mbali wanakuja. Naona kidogo hawana haraka, nakuja kwa mwendo wa aste mwendo wanipeleke pole, mwendo usio na haraka kabisa. Anayepita kwa sasa mchungaji wangu ni mtoto wa kiongozi na pia ni elda wetu ama bonyenye wa dini, msichana ambaye anaweza kufundishwa. Amevalia sare rasmi ya sherehe, anatoa heshima zake. Asante kabisa. Akiwa anapita msichana wetu kutoka Majaoni, habari njema. Kikosi Subira, kikosi Fakira, kikosi ambacho kinapita mbele yako, viongozi waliyekuwa kiongozi wa makaazi kidogo vyango, msichana wake huyo akiwa ndiye kamanda, mtoto wa kiongozi siku zote ni kiongozi. Fursa kumwona katika mstari wa kwanza. Asante sana Majaoni. Wanapita hapa nisema kama Majaoni kidogo hawana haraka kidogo, wanapita hapa kwa mwendo wa aste, mwendo wa pole, mwendo ambao kiongozi wao BOMANI anaonyesha hapa kuonyesha kwamba siku ni yao na lazima waweze kutumia hapa katika hali ambayo